alafu unakuwa wewe mwenyewe ni mwongo. Unaumia kwa ajili ya uongo. Kristo anatualika. Ningeendelea sana. Kristo anatualika. Anasema hakuna jambo ambalo linatendeka limefichwa ambalo tumekataa kulisema ambalo halitakuja kujulikana. Ni lazima tukubali ya kwamba sisi tumeibia Mungu, sisi tumetusi viongozi, sisi tumeibia kanisa, sisi tumedanganya wake zetu, sisi tumedanganya mabwana zetu, sisi tumefanya makosa mbele ya Mungu, lakini hiyo dhambi ambayo imekataa, tumeogopa, tumeificha, imetufanya kwa waongo. Tunapotembea na kanzo, sisi ni waongo. Tunapokuja kwa madhabahu, sisi ni waongo. Tunapofanya mambo fulani, sisi ni waongo. Sasa tumekuwa watu wa uongo ambao hatutauona ufalme wa Mungu. Kristo anatualika. Anasema yote yameisha. Kwa sababu pale msalabani nilibeba mambo yote ya waongo, ya wajama majambazi, ya wezi, ya wakora, ya wauaji, ya washerati, ya watu ambao wamebeba mambo yote. Kristo amesema mimi nimebeba na tena hutakufa kwa ajili ya hayo. Na Kristo ametukomboa. Amen. Siku ya leo, kama ulimi wako ni wa kuzoea kusema uongo, kama ulimi wako ni wa kuzoea kudanganya wengine, kama ulimi wako ni wa kuzoea kubadilisha mambo ambayo ya ku straight unaongeza ndani chumvi, siku ya leo ni siku yako katika ibada ya siku ya leo, ili uinuliwe utoke pale, kwa sababu mambo yale ambayo umeficha, mambo yale ambayo unatenda, Mungu ameyajua leo. Amen. Na anataka siku ya leo ujikomboe kwa kumwambia. Sio niambie, sitaki kuambia rafiki yako, wewe umwambie Kristo. Vile yule jamaa aliona mwambie tajiri ya kwamba ni yeye alichukua kuku. Na aliposema ni yeye alichukua kuku, hata yule mwenzake aliposema utaosha, akamwambia, "Kwenda huko." Hata kama ni kumwambia mkubwa, nenda umwambie. Sasa huyu akaja anaenda kushtaki mwenzake ataliba kuku. Mkubwa akamwambia, "Hiyo maneno ninajua." Bwana sibiwe. Akatoka huko amejikunja, akaenda sasa aombe hiyo aoshe vyombo vyake maoshe. Taosha. Bwana sibiwe. Siku ya leo ni ya kubadilisha. Yule anayekutesa leo umwambie Kristo, "Mambo yangu nimekuletea." Sasa yule anayekuzungusha left and right, yule anayebadilisha mipaka ya shamba, yule anayebadilisha mipaka ya mambo yako, yule anayekuibia mambo yako, yule ambaye amepoteza kwa sababu ukisema mwe, atasema siri yako. Leo ni siku ya kusema, namwambia Kristo, akitaka atoboe fine, atoboe. Na hata kumwambia Kristo, atamwambia, "Ninajua." Amen. Leo ni siku yako ya wokovu, ya kusimama imara. Amen. Leo ni siku yako ya kusema ya kwamba yale ambayo yamenifinya kwa miaka hii yote, Kristo, nataka uniachilie. Na Kristo, kwa sababu ana uwezo wa kila kitu, atakuachilia. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nafikiri mmesikia yale ambayo Mungu amenena pamoja nanyi. Na imenenwa tangu jana na imenenwa hata mchana wa leo. So kabla sijaomba, naomba tusimame. Tutoke kwa maneno ya uongo, tutoke kwa maneno ya ujanja. Yaani tunamwita Mungu kwa sababu tunajua hatuko kwa tafsiri. Sisi tunapoenda barikiwa, sio yetu imetakatika. Tubarikiwe. So,